Hi. Waje mchezo kunitamani wewe. Ndagumu. Hakuna vile haja. Eh? Mimi. Waje mchezo. Mimi sitakangi mchezo kwa kazi. Sitaki mchezo kabisa. Niweza kunitamani juu niko na sura nzuri, nitamani mafundi unasikia? Asambodi. Wacha mpaka ni kwa uniandikia appointment, lakini ukinitamani kwa screen, ana combination. Sa crime, nafaa ukumiwe kifo. Hii sura yangu si hivi hivi. Hii sura yangu ni special sana. Hii masikio yangu usinikuwe imesimama sikwa vile mwalimu alikuwa ananichuna sana shule. Na usianze kuniuliza mbona sichafaa si watu. Kwani kitambo watu walikuanga na nguo? Okay. Imenileta hapa ni moja. Je, unataka tuongelelee talanta? Talent. What a talent. Are you talented? Are you? Personally, I'm talented. Do you have a God-given talent? A talent. Talanta. Kipawa, kipaji. Tunafujue kwa hii dunia kila mtu ako na kipawa yake ama talanta yake. It's all our own talent. Wenye amepewa na Mungu. A talent. God given talent. Okay, so it's like you've given power. A unique power. To do something in a unique way. From other people. Despite the fact that you try to do it, they never do it. That's a talent. You are unique in nature. Hata kama ni kucheka ukicheka in a unique way, hiyo ni talanta. Kukula ukikula in a unique way, hiyo ni talanta. Ukimeza sahani na ugali, hiyo ni talanta. Wacha nikuambie siku moja, I have a really talented child. This child is my best friend. Alipewa uji na mama yake, uji ya wimbi na joma, simezo hiyo uji. Ndio amini mtoto ako na talent, taranta. Nimesema kisungu sana, sasa na mama inanichanganya. Uamini mtoto ako na talent. Alikuwa amefalia kago karefu hivi. Viatu ni namba 8 hata kama alikuwa na miaka 5. Mafuta amejipaka uso hivi hapa. Nakumbuka hiyo swagi ya kuoga ni watu wogi unapita kwa hiyo grasi ya asubuhi magari kachukua uji chua alikuwa anaona amechelewa shule. Mama yake ni mkali sana, hapo kagua alikuwa amefaa hivi ni karefu ka chins, kuna side pockets hapa na hapa. Kuna mifuko ingine hapa kwa Mount Kenya. Alikuwa anashika, akashika hiyo uji akamwaga ikajaa kwa mfuko. Akamwaga ikajaa na akaenda. That's what we call a talent. Hakuna mtu alikuwa amefikiria kama yeye. Hiyo ni talanta. Wengine hawaoi, hiyo ni talanta. Hakuna mtu amefikiria eti aoi. Lakini yeye alikuwa amefikiria akasema, I can't marry or I can't get married. Hiyo ni talanta pia. Unaona? So, how? Hebu jiulize, how? How do you nurture your talent? Uko na talanta leo unaonyesha kesho? Kufa. Kama talanta yako imekufa na wewe kufa. Kufa nayo. Usibaki hapo ukituambia ulikuwa na talanta na ilikufa. Mbona wewe hukufa? Ha? You must die because your talent is dead.
You need to follow it. Uende kufanya huko mbinguni talanta yako. Sisemi watu wakufe. God forbid. Tunamaanisha ni hii. If you have a talent, please. Harakisheni nayo. Kama zote niwapea mifano miwili mitatu ya talanta. Tuanzie kwa wanaume. Kama ukifika kwa demu na kozanga mistari kabisa. Unajipanga saiki saiki, ukifika kwa demu, unakosa saiki. Mistari inapotea, unakuwa plank. Hiyo ni talent, hakuna mtu mwingine atafika kwa demu akaya plank. Hiyo ni talent. Ukito kwa congregation ya watu wengi. Wende guest of speaker, ukifika huko mbele, unakuwa mwalimu machisifu. Miswada inaibiwa, akili inaibiwa. Hiyo ni talanta. Some people have courage to stand in front of people and address them. Hiyo si talanta. Huo ni uchasiri. Wengine wanaweza lia. Mtu analia mpaka unafikiria mtu amewekewa speed governor ya 180 degrees, ya 190 speed per hour. Hiyo ni taranta. Bila kumbuka speed yangu ya kwanza nililia 5 kilometers per 5 hours per kilometers per second. Ndiyo speed ya nilikuwa nalia nao. Ndiyo school iligundua niko na talent ya kulia, lakini watu wako wanaipenda nilibadilisha. Kuna talent ya kuimba. Si mwizi kuimba. Kuimba kama akina Diamond, Harmonize, Platinum. Lakini mimi vile tu nimekosa support, nitaanza kuimba. Wengine wanakuwa na talent ya kupiga nguo pasi. Akipiga nguo pasi hivi, nafikiri nguo ilikuwa imetafunwa na panya. Imechikunja kutoka juu mpaka jioni taranta. Na mwingine akipiga pasi na nyoka, hivyo unaona ni kama inakuka. Inakukata. Hiyo pia ni hao watu wako wazuri sana kwa kuua watu. Wakushapa lipanga. Hiyo mtu mzuri, wakopa sana. Kingine wako na taranta na kukura. Hiyo kama ni competition ya kwa hapo, that's a talent. Atakura mpaka watu waondoke wawache. Atakura mpaka ashindwe kutembea. Hiyo ni talanta. Talanta ingine. Wanawake tafadhali, wasichana, wamama. Unapata msichana ni mdogo lakini anakuambia usiniite msichana. Anataka ito china gani? Niite mtu mkubwa. Ukipata na mama mzee, anakuambia tafadhali usiniite mama mzee. Niite msichana. Hapo sasa kuna utata. Msichana, mkubwa mkubwa, msichana. Hapo kuna utata. Hata wanawake na wasichana wazimama watuambia wanataka machina wangu. Okay, hiyo ni talanta, it's a talent. It's a talent. Najua kuna, kama mi siyezi fikiria nisembe sasa niite mzee. Lakini mchana mefikiria mesembe usiniite msichana. Niite? Mama mkumutuko. Na wale shosho wa miaka 60, wanakuambia aya. Mimi ni nyanya yako. Niita msichana, hata wewe sasa ndio niko market. Wewe anaenda kuchuuza huko. Market. Hata sijui sasa ni market gani ningekuomba. Okay, unajua iko mbando ya nguo za jeni secondary. So sijui ma secondary ndio atachukuliwa kuomba huko. Mama secondary anaenda kuomba. Msichana sasa nyinyi mko sijui mnataka nyinyi kukaa tena secondary pia. Utaenda kumix na wamama. Lakini mjio hata kikomba tunajawa zile mbo mzuri. Mpia mpia kile zimeweka tena zinaenda kwa pei yao. Masana mbo mzuri mzuri. Kwa mama wameweka kwa pei yenu pia. Kito ni kipawa. Mbarikiwa.
Na kuna watu hawajawahi ona maji kuko baroka chinsu na yaterane to buzima obole mona maji bali mbole ma na ori mo bali ngumbwe kine kewa akewa ke obolili mtu wezi yoga mwili akuda kitafanya wewe ni mtu ina gani. Ndiyo watu walisema kama Mungu alisema maji ni uhai. Sasa maji ni kukunywa si kuoga. Mimi ni ukweli fikiria maji ni uhai. Kunywa maji usioge. Utakuwa hai. Aya wala. Hata kama utanuka, wewe kunywa hiyo maji ikifika ndani inatoa uchafu. Kimbia simama kwa mfuo na kunyeshia lakini chunga usiishi. Chunga sana usiishi. Hiyo ni talent. Watu wao hiyo ni talent. Eh? Kipata mama na akiona vijana hapo mbele anapatia njia ya kutembea kabisa, anaanza kutembea kama msichana. Hiyo ni talanta. Wewe mama, congratulations. Naona kijana mdogo ako nyuma yako. Anaanza kujipindua hivi. Eh? That's a talent. Congratulations. Mbuka huyo ni kijana yako unafanyi hivyo. Huyo ni taranta pia uko naye. Usiwache endelea. Lakini upadishe ujue ni taranta gani hiyo. Ni ya Mungu ama ni ya shetani. Juu tuko na taranta mbili. Aina mbili. God given talent and Satan given talents. Kaza huko wapi? Satan given talents. Ama God given talents. Uko wapi hapa? Jida uko hapa ama hapa? Mawingu anakuanga hapa. Najua Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa, shetani ni mdogo. Umeona? Shetani ni mdogo. Watu wengi wanakuanga hapa. Satanic given talents. Hizo ndio mko nazo my friends. Kama Mungu amekubariki uimbe, just sing. Aja kuandia supplement additional. Additional ni ya nini? Take care. Take care. Taranta ingine ni ya vitina. Kama kuna mama anafalia kiatu nambari nime, my friend. Chiatali na ye. Chichuge sana hata uzimukaribia. Usiwai muambia udaku, my friend. Ile udaku, itakuwa zaza taranta yake. Ata exploit taranta yake kwa udaku na kukusengenya na kukuambia vina anataka. Au ni wamama wako na vitina, akikaa kwako kutoka asubuhi mpaka jioni ni vitina. Hata kama utamsikiza, yeye atakuwa anakufuata nyuma tu. Mwambie hivi, mwambie vitina, ni kwako, kumbuka ni kwako, lakini mama vitina yako nyuma ya nyuma yako. Wewe ni rafiki ya rafiki yake. Na kuambia vitina mpaka eh? Hata hiyo damu inakushika unazama hata mimi moja nianze vitina. Na hivyo ndio vitina inaanza. So, take care. Hiyo talanta ni ya shetani. Lakini ukiona ni mzuri. Yes, yes. Na kuna watu kwa kanisa anaombanga sana. Anaomba vizuri sana mpaka Mungu anamsikia. Hiyo ni talanta. Anaimba vizuri, hiyo ni talanta. Anaupiri vizuri, hiyo ni talanta. Viongozi. Kukuja kanisani after watu washaka na unaenda huko mbele kukaa, hiyo ni taranta ya shetani. Wakati kuambia ukweli, hiyo ni taranta ya shetani. Change. Mungu atakangi tukionyesha no. Waje mwenyewe atuonyeshane kwa watu. That's when people recognize us. But mtu ikuona unajitanguliza kimbele mbele, hii ni taranta ya shetani. Nakuanga na wifi ni taranta ya shetani. Nataka uchulize hii pesa vile iko hivi. Viable. This is the only money I have here right now. Hii. Nilinunua PK ya 5 ikabaki. Oh, si PK. Nunua pencil
nifanyie assignment. Hii ndio ilibaki. Hii. But all of this money, hii pesa, it can truncate itself to 50 million. Kama nitakuwa na talanta ya kutumia hii pesa. Lakini kama sitakuwa nayo, tena nikule mandazi moja. Mandazi moja utachukulia nani? Hivyo ndio pesa inaisha. So, jaribu kusupportiana kwa talent zetu. You are best at comedy. Be proud and show it to people. But don't show off. Show it to people, but don't show off. There is a difference, mark my words, between showing it to people and showing off. Showing off ni maringo. Showing to people ni kuonyesha watu wana uko na hiyo talent ya kusupport. Nataka mwende mkiuliza, mimi niko na talanta gani? Nimeifanyia nini? Imenifikisha wapi? Na nimekwama wapi? Kama umekwama tu ile tractor ikutoa hapo ikufurute. Ile crane ikufurute. Kama hujajua talanta yako, anza kuuliza hata watu, uliza hata mama yako kuna talanta gani. Kimzazi hawezi kuzaa bila kujua wewe uko na talanta gani. Lazima ajue. Go well. Nimewambia talanta mbili, ya shetani na ya Mungu. Which one do you possess? Satanic talents or God-given talents? God-given talents are pure, intact, natural. Satanic talents are man-made, are temporary. Next time, give me another of this. Bye.